kwa dogo. Ah, sasa unajua inachanganya na njaa eti. Njaa na njaa. Kitu chochote kinakuwa kitamu bwana. Lakini mimi nimeikuta awamu ya pili kwanza. Ulizaliwa mwaka gani ustaz? 73. Ah, kumbe juzi tu. Ndio nimekuta. 73 si ndio tunaenda sisi Omani tumehama. Naam. Sasa kumbe ile tulikuwa tayari 60, mimi niliingia darasa la kwanza 1960. Eh, zamani. Mkale alio fieka. Walipo haribu. Bae wamkijana ina huko upande ule nane. Eti ni same ndio leo naziona vizuri. Ah, wameharibu. Bado afadhali. Wakati wanani uone. Nini wapi huko watu wa? Nakataa sijui. Ah? Watu wa bar kwa mpanda. Hata. Wameharibu na hiyo haitengezeki tena. Tata wanjo, sindio? Tata wanjo. Sura tu ya DNA. Jibu manao.